30 jours za kamili. Kama wanadamu katina mbandongo njema ya vive. Auwe bahati yoyi kutawe wenza hugumze. Yewa. Yende mana bukontina kutuwa nizie darasaba. Rahema haribie janji. Ewa. Nariyantina utu. Lazime maharibia jirijaneze takmiriwa na wakari jiviwa rishukura mnyezi mguneza alhamdu. Weyari hanamu. Je danyo wenji, nyimlo pari, nyimlo bordo, nyimlo nisi, nyimlo dahubini. Lazima rishukura mguritowe fatiha ya mwando ya hatu sonse pia ya hii ramadhani nyitukufu. Borlo namo, rai wasuiti, mguari temvu, yari nikehe, rijanene duwa. Dai dedu wa ya homo eze kaone ya. Rijani yo basa. Ya, ili riboshele yedu wa yyo sonsipia. Je, dena mna yi. Ikarisa riboshele ya, mdu ya juhi ya bo direkti. Ya beze ya tengele harimwe balkon. Au ya tengele bo mlango juo bo dirisha juhu. Ya buwe ya ngale hombi mguni ya mbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma jaino mwezi unuka wa baraka nasi na maisha mema bofu haika kutujo uombeshi ya rabu tuombeshi ngazija yewa to uombeshi ngazija bofu tisijua dua utikabati mushkile kakutujua tuombeshi ngazija Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mwezi mgu jaino mwezi unuka wa khiri nasi na baraka na maisha na unono na islamu na imani na mahabba mashallah, mashallah, mashallah bushra alkhair, bishra nzema uzade, oh karibone malaika, haya odaholi na watube ze rehma ze mbinguzi mbule maze toni wabazu, wafungwa, walati waze ebza mbinguzi mbule, ze duwa kabuli mashallah, khair, nazi zubo odaholi bofu wa wii, lazima ufurahi besho ya jira nao na maujuha muamyoka aha, inude furaha je, aha, inga mina furaha mandi yobo nilona mo zembi nguzo mfukare za bulwa nilona mo. Zembi nguza bulwa. Yemila nko ya hembebo ya bulwa yominane. Yemila nko ya mro ya balwa. Yemazetwa ni wafungwa. Nilona mo. Na waswili. Tibahi. Nilona imani ni aminiyo. Tibahi. Natia ni enje mfange njema. Tibahi. Nasa nilu mnono. Njo ushinda beshwa. Tina ushinda nifunge. Tumusha. Amtoto ushinda nifange njema mbabi. Reka sadaka. Reka usuma Kur'an. Reka jia. Yengwa mwenti furahi. Yenga bo furahama niyo. Mimrulona muomweziwe Kur'an ya zubisi wa wahaja. Mimrulona muomwezi uzerahmaza mgu wanruanikiwa wahaja. Mimrulona muomwezi haina masihu mnyezi mgetora wanruhurino mro shaknu. Yengwa fikirinzi jibiwa. Ekamru kajarwa hurema siku ya leo maude listi maude mkuzo jwa njia arume listi maude. Ekamru kajanja ya maude o usha wa mkuzo jwa njia. Enifeheli. Enifeheli 30 juru za kamili. Ekamu anadamu katina mbandongo njema ya fanyawe ya tilo harume listi. Abuntu jwa nambeji. Bufu shoshe toani. 30 juru za kamili haina masihu mkungu tora wanru huri no mro. Ile ile tulkadiri ya jia dublo wanru opi ya tena ya duble. Mbukati na mbaba hanu ya anji ya tende masihu ya handati ya vili. Bo mtuga bo mbechi. Ashi enifeheli bo manadamu. Anguto joja masihu mbabia bo fanya njema. Ekati leo maudu. Ekati ndosha ni mwenifeheli. Ukahutobi wa vidivide kutina mbaba roboje mafanya kutina masihu madimabu wafanya banjema. Watilo harumwe listi. Sindobo mtana wafanya ya masihu ya la wafanya. Kutina asha kutoka vidi ya ramadhani hubiri kutina ta masihu ya wa unrebahati wanjea. Nabo mnyezi mungu na rehifadhi. Babu mwanada muunge harimu hatuari. Mwanada muunge harimu shonga. Iyo nuhusi nusumbiani. Ewa iyo nusumbiani. Iyo nuhusi. Ya gre garaganta. Iyo nuhusi ya garaganta. Iyo nuhusi ya wanko miyojuvanu. Haukesho tiendu. Mnyezi mungu na rauni. Ayuzo watukufu ilize minuiti. Batizo nga zendawa ribakisha. Na 14 minuiti. Yewa, 14 minuiti ne adhani marsayi huja. Wenjeze 10 minuiti yawo ne adhani pari huja. Waka wanruwe wadhini, waka 10 minuiti tena, nge wanruwa swali. Yawo, gareja ubire adhani ya marsayi, riwasule adhani ya pari. Sabarindri, iliritanga nyo wanrupi ya ukana, alhamdulillah, walo pari la rabadhani tasinga sinamo, yala mazetani wa sawafungwa hula pari minguzi bulwa zezekheri rikeswire uka pari tanyi saibulwa marseye saibulwa wakaturito wefatiha sonsi pia ngeri ziye wanruwa juhe wende wa swali e maharibi yewa uko wakati nguunga ujo utoshandro uka wanruwe wadhini
wukamna wakati wambao baina al-azani wal-iqama. Na wakati uweza duwa zuka makbul, wakati uweza duwa zuka mustajab, wakati uhaina duwa zuka baliwa baina hii adhani ni ikama. Tibasi mwezi mtukufu wa Ramadhan ilirito wefatiha rijibahe rijwa utuwa warizie hata maudu. Ah, yedi zifatiha zilaza huwandu wa participe uze swadaka tindizo izunga rjuwa ndisi za maudu inshallah utahala shayo fatiha ya hatu swansi pia shawala waheze swadaka dakari joko uniko wano zentikuzinu ni wano joko wafunguza nezirewe na wawadir joko wanika izonga rjuwa ndisi za maudu inshallah utala rduwa tolea 5 minuti ina usiku rduwa rengea 5 minuti za kamili kabati mushkili shainu inu ya hatu sonti pia rawi wa sadaka rauti wa sadaka tawa bofu tena na watawa mrati jarabu bofu ya buri tolea inu ya lewo inu ya hatu sonti pia masiku ya mwanda ya Ramadhani anakirati inu ya hatu pia watu wa irdaras. Rau misila masikini, rafukara, rau porotowa, ratu porotowa, reaparunra maye, reatupara, rapia, sonsi pia. Randi soe fatiha ya kheri nasi, sonsi pia, iki Ramadhani ya kheri nasi, iki Ramadhani ya baraka nasi, iki Ramadhani ya unono, iki Ramadhani ya marziki, iki Ramadhani ya maghfira, iki Ramadhani ya msamaha, iki Ramadhani ya kheri, iki Ramadhani ya maghfira, na ni'ma, na marziki, na protection, iki Ramadhani ya marziki, na ufanya njema, mwaribu le marziki menjiri saidiyo watabiha, wanezirewe ni mamaskini, mwarenje za imani, ya Ramadhani ni ijeri bangulie za mbiza hatu sonsipia, Allahu Akbar, haina ulona haja mga jeleke Ramadhani ni ya kahuja ija ni kabuli ya heze haja zaatu iwanzo ya lolo, iwanzo ya lole, iwanzo afanye msafara, iwanzo ya baheze mwanange, iwanzo ajifangilie, iwanzo ya hunre gzame, iwanzo ya hunre kodi, iwanzo ya hunre permi, iwanzo ya hunre haina haja mrika wangeni yo nguanzo ya ihunre Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya mninke ihaja hiyo Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya mninke ihaja iyo hauka Mnyezi Mungu katina zimshinda. Ayuzo watukufu wa Islam ilinendeleye mbabititi raho wakati wejahisa ukaze minuiti tanga zenda uzahisa ribakishana diminuiti ya adhaninge joka henda ya haji watukufu ili wakati rujoka utowe fatiha rijibiwe rijaneze alhamdu neze takbiri neze shukra ya ukana sonsi pia wanruwahe irdarasa risari waswili ila Ramadhan risari waswili ila Ramadhan risari waswili ula mwezi mtukufu ili rikaribiso mwezi wa kheri na baraka ili utende haraka uhisa haukasito isha uka ilara juzi Ramadhani randisange sawo karathibo mwezi wa Ramadhani ngarjo hukaribisa baha umahala pia uduenda hamwemweu uende hataratibu haukaikawo ummati Muhammad nguajua waze fadhila no utukufu neze njema zilio harmo mwezi wa Ramadhani haina mruha jodomba Mungu umahaka mili utoka mwezi wa Ramadhani umahaka mili uke mwezi wa Ramadhani unda ula mwezi ramambia nizensi kuzabira buwa tukufu ya ukaswala ya farudhi nzima ngoko hama hufagu swali swala mengo mfukare za farudhi mwezi mruachi unda ula mwezi buwa tukufu wa Islam na nimbushirio ni za kheri rahaze minuiti ze jaja za hefati ya ukaze minuiti nga mwononga zendao zibakisha na uset minuiti adhani ije wit minuiti yo walo Marseille ilirujo utowa zefati hano walo pare ya watukufu nga mwanzo handa nini mbushirio ni za kheri mguyariye hena mori ili wasuliza yu segondi za bakize mguari hena mori ziwaswili ni karsari ziwaswili mguyari nikeba hati ufanga njema na mariziki na kheri rijeri funge tumu ya kamili ya kheri na baraka rikubali wazo rijeri funge na tumu za sate na naza sate na naza sate na wanono wa kheri na baraka ayuzo unda ula mwezi wa tukufu ni mbushirie eka mbode kambode eka ribode karibode ribakisha na dakika za uwaza unda ula mwezi woko heni ya swali swala nzima ya farudhi eka uswali ya dhuhuri nzima ngawe hama huswali a dhuhuri miongo mfukare harima mwezi minroaji swasandis otrumua unda ula mwezi eka uswali sunna ze ajiringa we hama huswali swala ya farudhi mwezi mroaji Allah sunna ngawe hama uswali a dhuhuri mwezi mroaji ze ajiriza hayo ajiriza
swala ya farudhi mezi mrwaji na kwa mwezi unuwe swali suna swala kabuli ya dhuhuri bandi ya dhuhuri ya uswali dhuha uswali rakambili bumasihu uswali kiamulaili ya uswali rakambili za suna wa mwezi unu basi ze ajiri harimwe balansi no wizani wa hakone shio ngoti ni wa hamamru ya swali swala ya farudhi mwezi mrwaji Allah Allah yani mwezi mrwaji eka usomo ya Qur'ani haina harufu nzima mruhunda thawabu kume. Wamba alif lam mim izo harufu ndaro. Yabo izo thawabu miongo miraro. Trant alif lam mim izo thawabu miongo miraro. Ikamba alif lam mim. Omwezi unu subu omi atedaf. Haina harufu nge idubli wawo set samfua. Wamba aji subu omi atedaf. Njamba disi. Disiyo nde meze miruaji. Meze miruaji ka uso mwikuru ani harufunda rubas. Alif lam mim. Izo thawabu miongo mirar 30. Haina harufu nzima thawabu kume. Disi. Omwezi ugu. 700. Subu miate doaf. Haina harufu ngo dublewa 700. Ewa. Alif lam mim. Imagine 700 fwa tomwa. Kabora kuja soma dhalika likitabu la roiba fize harufu za dunga. Doto soma zindaru izo basi. Umwezi unu. Alif la mim. Haya, 700. Alif la mim. 700. Haya, izonga. Izo 1400. Haya, 1400. Allahu akbar. Alif la mim. Mwenye zena 700. Allahu akbar. Allahu akbar. Eh, izo harufu ndaru basi. Imagine ka usomo yasini kamili. Imagine ka usomo tabaraka kamili. Imagine ka usomo inna utoinaka kamili. Imagine ka utosoma sura ya kamili. Eka izo harufunda rubasa. Imagine ka utokanti usomo kulu Allahu ahadu pia. Kul, izo harufumbili. Huwa, izo nne. Kulu huwa, izo nne. Imagine. Eh? 700 fwa kati. Deka utomba kulu huwa. Eh? 700 fwa kati. Allah, gabu alifuna la mumbili. Eh? Na alifu ya vurabu tinji. Na he, izo ntani. Eh? Kulu huwa Allah. Anatuham, izo turuwa na, izo katina senki. Ha, katina senki yonufu, ahad, ya ye, izo turuwa tse, izo onzu. Imagine, 700 fwa onzu. 700 fwa onzu. Habodo tusuma, kul huwa Allahu ahad. Ze ajiri, 700 fwa onzu. Se imagine, izo nga izo. 700. Yenga gubahati, ye mrati jibu umezi wa haja, mralu na mwo. Mrati jibu umezi mralu na mwo. Izo, yunda zila zambu unafahati. Zonda zila baraka mungu ya kwanza sove mungu. Zonda zila chansi mungu ya kwanza ya sove mungu. Ukangujo kasi wale mevu zenje mazahatu ngu zonchashe madambinga umenji. Yunguru soveje. Na msowaniko mwezi unu. Mwezi wakungwa dublewa, wadublewa, dublewa zenje mazondasa donjwa zinja tabasi watovukishi wabasi wanjembevu. Subhanallah. Izo, unu mwezi kawo rika ujua sonti pia ungaru ujua. Kusha, ganzo mwezi unu ike diferansi. Je nemezi ya vira. Nganzo Ramadhani inu ike diferansi neze Ramadhani za vira. Je, risangari juwa ukana ngabu konfinima. Onrogo malahoni. Mbati neglije mru ya swale la inshi. Mbati neglije ya swale tarawe. Ngarjo kantizi inji ngabu konfinima. Venturi yegija onungwa bazizi wako. Shangabu zenti buko venturi yoyundi hawasa wa swale la inshi ni tarawe. Ama komori. Yabo venturi, wanwasa wa swalele, insha ni tarawe hawa timisi. Shango juu kafaranta venturi, yabo maharibi ya njia huo. Yabo ikandu wa sango harimwa konfinima, yabo mbukana kujua rohi hendo msirina mbukunda soli tarawe, hauke konfinima ija venturi. Yabo rifanye, narifanye jitihadu malahoni. Je, burilona mura wa suli Ramadhani inu. Bofu, wakatungo njia huo, wana mwangalo ze minuti, wana mwangalo ze minuti nga mwazo wana. 20h deja nga sina 24 heures de Paris. Nga mdungo ze heures za Paris vandondro. Nga sina 24 ze heures za Marseille 24 nga mdungo. Marseille 18 minuti 20h 18 in the adhani. Marseille e Paris edmi. Abudu malara nzori wasuli yabo rishukurie mungu ribehe fatiha rezi. Yewa karna henje za juma hapo. Nga msoli inda ni uweni uka pa Marseille kambode kambode. Kambode kambode. Karibode, karibode. Ni uswe, Bordeaux, Paris, Nisi, Lili, Bordeaux, Nantipia. Karibode, karibode. Eji, Ramadhani, Nitukufu. Ha! Ritowe Fatiha, basi. Yewa, wanda mtungo linda bari. Wanda mtungo kontrole zemini. Tamtungo linda, ehu zaadini fura.
ya homwezi wa kheshi, ya homwezi wa baraka, ya himjeni wa mnyezi mungu, ya ribeshe, ya irjeri mrenge. Aizo, nganza wa umwezi Ramadhani inu, itzike hamadi za Ramadhani zavira. Je, inu nganzo rifanya ibada zinji, risome Qur'ani inji, ritowe swadaka hawe inji, uka mtumi haka utuwa swadaka inji, please ndi Ramadhani. Aisha, mtada tuwa isha ambu kana, kana Rasulam, idha dakhala Ramadhani, kana hu arrihu l-mursana. Ya zambe mtada tuwa isha, yu hadithi mtumi, hadithi. Hukum mtada tuwa isha, ndi hamba huna mtumi. Haina rongo mtumi afanya, yu hadithi. Mtada tuwa isha ambu kana, ike Ramadhani ija, mtumi yetoka hama upepo. Upepo, hama upepo, lwevan. E upepo endri, huka upepo kauna limit. Haini sa yetu otowa. Heni barongo ya tuatawa. Heni barongo ngele mnariani swadaka. Mtadatu wa shadi hama. Kana rasuli dadakana karihu l-mursala. Katoka hama upepo. Ngoja upepo mbe ndu itoda limiti. Mwakati muharo kangajoko paro isa upepo. Ya upepo mungu kushenda upepo uyenda. Upepo duwe hama mwende waka. Dawa nuyantibaji. Uma pesa ngajo uisa. Basi mtu metuoka ni itoka hama upepo. Upepo wenda uba. Heni rongo ya tuatawa swadaka. Heni barongo ya huna ya tuatawa. Heka na watu wa swadaka. Ndata tuwa isha baka, hini barungu ya loni ya kalawa, masikini tola, nani kewala, sadaka tola, subhanallah, uka undo mwezi wa ureda njema, undo mwezi mtukufu, undo mwezi wa kheri, undo mwezi wa baraka, haizo watukufu ilirjo wasuliba na ranzori, jirito wifatiha, rjo uzia. Uka deja angisa, zeminutinga zendawa, zendawa, maharibi watukufu, rahani ya wasuli yepuwa yyo, zeminutiza jenda iliniweza ni profite, ndukananga nzao buwatukufu wa Islamu wa kheri mrungundraru mriyazi juwenro ni mwesheleza na basarari jana mrungundraru mriyazi juwenro dai mruhimidi ya mgue kamru asange suruke magharibi ya saaja wa mahalaliyo ya jane sijida tushukuru je sijida tushukuru haina njema za honda mru mrusa wansi hasujudia bofu timpaka ukena udhu. Yakanga mina regle ngojo juo usujudi sijida mbo sijida tushukru remercie ma Allah. Yakamura sange surukaila maharibi ya jari ziyabanu. Rahamuri ya jajuha inda swale maharibi. Rahamuri ya jajuha fanyanrongo. Mruna to sabonsi. Mwanamshe urenge ile soyaho ujibaye shahitua. Urendeje usebonsi usujudi ya mnyezi mungu. Wambe subhanaka subhana rabbi ya lana wa bihamdi. Laka alhamdu wa shukru. Gamuhu shukuri yubo mungu. Waniha na mwana wasuili umwezi mtukufu utukuza wa Ramadhani. Nyezi mungu nikeze khairi neze baraka za umwezi hunu. Bahi mungu ya utukuza. Eka huonrwa ni njema. Huzi shukuria. Bahi mungu ya huni kazinji. Na kabati nongo njema hamadi kahuja na sijida. Wofu raka mbili. Njaba raka mbili. Njaba uswali raka mbili za shukra. Ngabu raka anteni. Raka mbili za ushukuria. Yo otu. Shangabu mbendu ambu sijida. Sijida tu shukra. Vwa rakanteni shukuru, rakambili za ushukuria, utojua izo otoshoz. Washitu hirawa sijidatu shukuru. Yozo kazi kambili, yozo kanzima basi. Sijidatu shukuru. Bwewe, imana umruwe gizame, mruto sabonti hasujudia. Aharie dosia we kubaliwa, mruto sabonti hasujudia. Aharie imana habono, mruto sabonti hasujudia. Aharie ukubaliwa, mruto sabonti hasujudia. Ayendongo njema za wole, mruto sujudia. Izo, ni Ramadhani, nganzo mrati lawe masuya leo rawe jaju habu wasujudia, wasujida mnyezi mungu wa shukuria, warulona mu rawasuili Ramadhan. Munti, ya shukure sijida yu ushukuriri. Ya sijida yote ushukure mungu wa ratu hufa. Bofu, kurika sina wenji Ramadhan ya muhajana wafu harume korona. Karjendo madzihoni hao. Ramadhan ya jana do wakatuwa nro wenji wa hafarume Ramadhan ya muhajana. Yo ndo wakati wadi wakamziure Ramadhani mwaja. Yo ndo wakati wakonu kajaka uroha. Hata inu wanduwa roha wa inu ya mwau konfini mamra. Hata 18 au 20 kejaka ya. Yo ya Ramadhani mwaja na yuranzi mwato kakwenda huni. Hata humbu tuenda ya hule mbainri ya le kabati. Hata mba restora hoto labendu mba restora ule kabati. Yo wa wii. Lazima rishukuri ya mungu. Ani muziswani sefiro sepavre. Bufu. Dabora roha yestu ya sionziro ilo ritso harimo wangu ritole wafati. Yo, dabora ritso harimo wangu reshele wa wafati. Sharilo na mwa. Iwa, hauke Ramadhana muhajana ikanziro. Ufwanunga sarumu kufinu, shatende ya muhajana. Sheya muhajana ilaruka uziha wangu nabukarja kando mazihoni. Iwa, Ramadhana muhajana,
Marseille wafuwe nji wanu kwa jendo mazioni. Paris wafuwe nji wanu kwa jendo mazioni. Mtu wamba nzizi na mtu wamba Faransa. Ika unde darasa wanu wenji ridunga we darasa wanu wenji na mtu wamba Faransa. Wenji wafapari wanu kwa jendo mazioni. Na haba hamrungu jwa hendo mazioni po mtana. Abantu kwa jua baliye maiti wende wazihi haba sa. Beshanga po kofini. Mashanu kwa tungo jua memu di personi wanu wende gdisa wanu wendao. Ewa. Aba hawe famranu kwa buliwa wadunga ya maiti wende wa mzihi waka wa shashi. Ewa. Aba hayu ni mrungu jwende kulembe nriyake tranquili normali beshanga po kofini ma. Ewa. Aba hayu ni mrungu wendo hazini. Ewa. Ngandungu wendo hazini haba hatujuru na munga po kofini ma na corona. Ngandungu wendo hazini mruha roga mra respire. Shira mabana mwa jana kabati hazi. Ewa. Pia ndoto kumele huo ni Ramadhani mwa jana bote kufu. Na retidiwa zazila. Baba numungu hari khafifisha. Banu mungu hari sitiri. Banu mungu haranza. E namna raka ila tili namna rilomu haunu bote kufu. Ila kabati mraka udisa. Ila kabati hazi. Kabati mbanrongo. Mayiti na mayiti na mayiti. Restora wende wakule mba hinru kabati. Angono hao. Ya ulo mjeni ulo nziani atonjaba hanu ya ile kabati. Kabati ukaruhule nrongo. Shabo do mruto njaho, uharumweka refuruwa nwadwe hima hule na hule. Unao, ya maduka ya jaya wende mahala wanzo hule, uhime hule hata utabihe, unwa hule bainruje, uipihe kutujo ufanye jani, na tabu na wade na jau na fulani, zila pita lizikazi jaya Marseille. Narisidiwa za hizo buwa tuku feramadana mahajana. Banu mungu haranza, rishukure mungu, ya mahajana zila pita lizikazi jaya. Tiji lapitali dunori kaijaya wakomori harima uwade wa corona. Tiji ndi ni deuropieni kaijaya. Tiji ndahubi kaijaya. Ya mijizo zikazi jaya. Wanwaka uri paravanu mtidiwaze. Wanwado paravanu. Bofu ya mru mehaswani corona. Bofu mjombafu mtidiwaze. Watukufu. Baila ni Ramadhana mahajada mtidiwaze. Wanwaka udo paravanu zedarasa. Bofu ya mru mejau. Bofu olange harima jau. Olange dalio koma. Mtidiwaze watukufu. Baila ni Ramadhana mahajada. Warilona mora wasulia Ramadhani inu. Miezi mungu ya rikhafifisha. Aba sayinu urtojoka ani rilo tranquili memu kartwenda rumatarawe kama sirini au kaya dunia einji wabaza ukabo warungu wabaya una kabula venturi au dizuturi aba hini wanru wajoka wahi waswali taraweka do wanrika wangu waswaliyo na kabula haku show wanru bokawe la inshanga andisawo dizuneveri au venturi umuhawo yabu iyo yonziro wanru bokawe maharibinga jau retari abunga biduwa soloma lahoni mwida soloma hana izonde zenti ya zinji mwajo soloma lahone taraweka zinji. Hauka ezenchashi da wakuswa li maharibi ya 5h, 17h, na la yensha ya 17, 19h. Waundo wa shashwa choko mbilo nguwa juwa hii waswali. Hauka mwa swali la yensha 19h. Shawa ndu wanzo wa swali maharibi 20h. Na po 20h hii isa itilo konfinima. Ya wandu wa swali malahwa ni itarawe ya watukufu. Haizo, inula zima rishukure mnye zimungu. Na mungalo ziminu iti Marseille. Deja uwaliyo Marseille. Watukufu deja isangiyo 12. Na abo yuka 18, abo wabakisha na 6 minuiti, iliri bushiri uzade, wajikunda wa emiji ilo karibu na Marseille wantipia, iliri wajilo uzadeni, rijo kontinyeze 10 minuiti za abo, rijilio waloze kote za pari, iliri towe fatiha, rijo uzi ya abo watukufu. Aizo, rajibakisha na nkombie, tuluwa minu deja 13, ya abo deja wabaki dakika antano, basi 5 minuiti, rijilo uzadeni walo ex-province, walo Nime, walo Nice, walo Marseille, waloze kote izo pia, wakaye Ramadhani sayi wanjili ya khakhiri wansipia ili kontinye babiza diminutiri wasule edmiri jilio walo pari ne mijilo karibu na pari neze mijizolo ya abo ze Bordeaux neze ndakubini na izo pia ne mijialunga ya abo neze nanti na izo riwajili ouzadeni ili rtowe fatihari ziye hata maudu izo rahane jatimi zindukana na rishukure mnyezi mu haina mramba alhamdulillah merci Allah, merci Dieu, merci Allah wallahi Ramadhani ya mwaha jana yi katre dure. Wallahi Ramadhani ya mwaha jana yika tredir. Haina ya vuka mguha mwanza. Haina ya sove mguha mwanza. Ramadhani ya mwaha jana yika tredir. Wanru kwa jawono wa babaha wa hafa. Wallahi l'azim. Minga mina wanru ni wajuwao. Wakheri, waruhonjema. Wafiwano wa baba hao. Ngabu wafiwano wa dadza hao. Ngabu wafiwano wa jomba hao. Kwa jabuli wawenda wawona mbaba hae. Hei na mnistu ya suya kama haja na rumi Ramadhani. Kwa jabuli wa wala hao wa baba hao. Na huo ndo waruho njema na ima. Nizo nizo mgu ya umba. Lazima mra kira adhine kudrua. Nga watuwa na wazaza hao ujao. Hawka watu kawujawa baliwa mbila mbuka na ujua tuwa wakome. Au ya watuche. Kabata taulaha.
Ah, fulani hafo basi, corona ito kairenge, besho mbruka jafaha corona, sharuko chaka ubuliwa. Ewa, besho mbruka tofoda kwa ni basi. Memu mtuka faha corona, shabu basi, anoto kakabati mbruka kusubuti ya tenge, lewa lakabati mbruka ubuliwa, awaye maitindo toja idusiwa, iwe kwa mahala, irendeje, hata huarimale kaburi, kabati wanu waka ujuba, waboshe janaza, jame, yani uitoka usindi, waja uijuswa nindi, ni vuriziwa, wawasafre, mtifanyi mzaha. Yoti nungo raishi ya hale, yoti nungo razishudia sonti pia. Naridu shukuri ya Mungu wa tukufu. Narishukure Mungu, baizo nungo raziona. Yoti nungo jula bofu yo hale, yomu hajana ningani mzesheleo nyoti pia. Yodi na mna rakaya, zero hozi kaharara. Mwaka ufunga tumu na uhara na uwade. Mtata mungo la pitali, wala hahansi wa fulani harengwano uwade. Fulani nge na jawa, bofu haa, fulani hafu, bofu haja, bofu. Eni mbofu mkato juroha, bofu haja. Yoyikastu yaswa nziro. Yinu ije mungu hari khafifisha abo iyo kheri. Garombo mungu kaya abo kheri nge jao. Yinu takfifi kaita manda ila muha jana. Yinu rahma. Aizu mbrati jomba ngufanyo negligence. Shamri ya fanyi ibada. Mri ya sume Qur'ani inji. Mri ya swali taraweha. Kakuna ushinda uswali ve. To swali zewiti. Atimpaka usumu mswafupi ya mungu kanabaraka. Bufu wa nimuta bihana tarawe. Yeto swali beshwa nane witi. Kakuna ushinda swali shirin. To swali witi kiri. Mani besho utosuma kulo Allah ahadu ya wikiru. Muhimu uswali za witi. Uswali de uresalamu. Uswali de katifuwa. Izo witi. Bofu ya kanja swali taraweha. Amjojwa ni swali witiri. Awingo jujua. Awke taraweha yu ati farudhi. Yika kuja swali taraweha. Hujuha mwanzo swali witiri nga jukiri. Yika ati swali witiri wala yenshebo fundi. Amjojwa ni juhani swali swali za masihu. Awe nge jukiri. Witiri. Se otro shoz. Dutokaika uswali witiri wala yensha. Kuna ujua uswali witiri tena. Umasihu iho. Shaswala za masihu, ujo swali. Yani ye witri fungulua wa ndiraka nzima ila. Mtume salama hamba ukana, la witrami fila ila. Mtume hamba kabati witri mbili ukumoja. Kutojua wa swali witri defua, harma ukumoja. Yende ya zilo, kuna ujua uswali witri mbili masihu majima. Eka uswali witri wala yensha, kuna ujua ujua inoridimatete na uswali witri. Shaswala za masihu, ujo swali. Yewa, kudu swali mbili mbili, dwe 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 dwe, shaira kanzima ila ila ndiyo wazilo. Hauka husa huswalira kanzima ila wala esha, kuna ujwa rudi huswalira kanzima tila wama siwe. Shambili mbili mbili kudujua. Eni ya hindri, swala za masihu. Eni ya hindri, kiyamu laili. Eni ya hindri, tahajudi. Eni ya hindri, swala za masihu, swali kiyamu laili. Kaitina limit, mbili ure salamu, mbili ure salamu. Zee swala za masoka mbili mbili. Reka kiyamu laili, reka utani ya tahajudi, reka utoti ya shingazija, amswali swala za masihu. Abu hadisi isi. Mswali swala za masihu, hadisis. Mswali swala ni tubi, hadisis. Mswali swala ya haja, hadisis. Mswali swala haja, Allahu akbar. Mswali swala ya wuku, Allahu akbar. Hadisis, yu kiamu layu, yu tahajud, pia swala ya masihu. Aizo, ya bubu watukufu wa kheri, wa imani wa jamalifu, ya bunga nzumru ya elewe, ukanabotsi mpaka gari hurate, taraweha, kuna ujo swala, witrashi ngojo juwa. Sha, yenjema uswale taraweha, wakainu kaitina mezimi nji, di Ramadhani basi. Ne witiri, yu haina mwezi mrujwa swali witiri. Witiri, wanata Shabani mrujwa swali witiri. Rajabu mrujwa swali witiri. She Ramadhani, ya witiri yona ajirizi nji plus. She taraweha, inuka itina atotende Ramadhani. Watukufu, wajikundra wa Marseille no mahala hasatena. Wasa, we wakati uja Marseille 18h, yani 19h, apre 20h, apre 20h, juste 20h 18h. Randisa 18h, rikahandisa 18h edarasa. Hatari wasuili rireta rembabia 18h huandisa. Shari wasuili 19h, abasari sari wasuili 20h 18h, harmo wanru wali yo Marseille. Felicitation o watukufu mjihundra wo, harimaze kote za hemiji ya Marseille. Wanru ungo na mo wa waswili ila Ramadhani nye tukufu. Tina ujua ntowe Fatiha raha mpaka o wapari ya adhani wa dhini wa hauka pari ya wasaibaki 12 minute iliri tanga nyeribeke Fatiha. Walio zekote za Marseille wambe alhamdulillahi walona muhata wa waswili o mwezi wa Ramadhani. Zekote za Marseille zontipia ema zetwani wasa wafungwa wafurizilu wa hobarini. Ye miji ya zingiza ye Marseille, ze Nice, ze Bordeaux, ze Toulouse, ay, Nice, Toulouse, Montpellier, ze ze ex-province, ze Avignon, ze Valence, ze miji zilo yabo, ze Lyon, ye miji yo, yikawo, ye maharibi, isayi, wasuli,
Déjà, il y a 20h19. Garwa Jilia ou Hosa Deni, on s'y pia, Hainam Riambi, Alhamdulillah. Ou ya Lona Moya, ou Suili ou la Mouezikao. Et quand on m'a dit, Ajirizo Kazinji, ou Hifa, Ngwendom Beboni, ou Hifa, Ngofunguzi, ou Nema Laika. Zerahma Zamungu, Zotolo, ou Mouezi, ou Numruhanikiwa. Ye Marfira Yamungu, Yotolo, Mruha Hosami, ou le Madame Biahe. Mrungure Wahuri, Nomro, déjà, et Masihuyano, Yasayandisa, Yawele, Mungu, Jokaurahuri, ou Zimbe Zahenomro. Yabora ngudaba sa e magharibi ya sayanjia yabo mngu yende ujuo endo magharibi endo bolaisha umuhimu ye masihuka na uhisa rahaye jara ziumbe za haheno mro shaknu hiti ramadhan haina masihu ya humwezi wa ramadhan watukufu ya bori sarinjia ugharimu wa ila ramadhani nariwajili ye huzadeni ripartaje video felicitation tous les frères et tous les soeurs aghlambika ya ramadhan aghlambika ya ramadhan aghlambika ya ramadhan ramadhani rihukaribisa humalaho Yemalaho yontipia Marseille watukufu ngamrengo ye bahati mimi banu nibushirio wanrupia oloze kote za hemiji ya Marseille Ramadan ya kheri risarinji harimo omwezi wa kheri harimo ze kote amdoni samihindrenge mbabini mbushire yontipia Ramadan njema ya kheri isainjia tsena mazetwani wafungwa zembingu zibulwa yembego yibulwa emilanga homribalwa yemalaika wasawandi sotanga za ya baghil khairi akbel haina ulo nanrongo njema na jeba ndo mwezi wa khair ya bari sharri adbir ni mbushire ni nyonti pia watina udiwaza yemrumsha hangu bahe mama sumaya ummi kulsum mama sumaya wadzima na sumaya na imran haukana tujur le marseillaise njawadi wazabao haukana tujur le marseillaise mama sumaya imrani na sumaya watina udiwaza belmer yanzalia yemzate bahe yanzalia emrumshe Woi mama aliyati mama aliyati belmer yanzali mrumshe bahe bo ramadhani batina ukatiliwa za tena yani bumpera yanzali ya tena mrumshe yani muhammed alhadiri bahe bo ramadhani batima neze famizo ntipia no wananyake mrumshe hangu no wahuno watitize belsur neze bumfrere zontipia ilini wabushiri ramadhani njema wasahe ramadhani njia muzungoni humalahon watinaudi waza owanizaya wontipia surtu mama hangu ya niza ya surtu mbaba hangu bahe ngojuo Marseille mbaba hangu tujuro Marseille ya bo nasimani bushiri mbaba hangu mzadza hangu ntipia neze fami unu wanzani neze jamaa no wanrupi ya wahe erdarasa wazadze watukufu wa Felix piata nane mirayo ntipia batima beduza watukufu narambe alhamdulillahi narambe alhamdulillahi watukufu ribakisha na sis minuti ne adhani uwasili pari haukana ekanruwa wadhini Marseille wovira 10 minutes au 15 minutes nge wandu waswali abo wakati nguo ngwa juwa hiri toifatia nge wandu wajuhe wende waswali garilinda wei adhani ya pari iwaswili ibakisha na 6 minutes garibu shiria weza kheri felistasyo wadadza hatu wa roho njema na iman wadadza hatu makokwa hatu wanashwa hatu wanaume mashababi wababa wadadze wabaye makoko watu baba watu mama nyoti pia walio harumaze koteza Marseille Felix Piat walio harumaze Maison Blanche ze Herbelle ze la Castellane ze Castellane walio yuko ze Granier Caliste walio ze Saint Antoine walio ze Bougainville walio ze National walio Homjini ne mahala walio ze côté tous les côtés de Marseille et tous les villes ne wazati watukufu na nasho hatumlio Avignon Aix-Provence Valence wajundrawo Toulouse Montpellier Nîmes nane miji yontipia Nice avec les Niçoises wajundrawo Nice ze côté pia za Nice wajuno hulambwani ze côté za Nice yontipia wajundrawo Lyon harimu watukufu ze côté yontipia za Lyon rimjili ya ni husadeni yontipia mwaka na mwa waswili omwezi wa Ramadhan felicitation emiji kautivumbua niyo natuivumbua ikatidiwa za mji tina ushila nivumbua emiji pia Martigues avec tous les côtés félicitations garwa jili ya ohu uzadeni tsena uzademu huwa bushra lkhair ya baghi lkhairi akbil ya baghi lkhairi akbil ya baghi lkhairi akbil hewe mru wa khairi kurubia ewanzo maghfira kurubia ewanzo dua ya kabuli kurubia unda ula mwezi ya malaika wasawandisa utanga za rangundo wakati ya maharibi ya sayanjia watukufu wa khairi wa imani sontipia narambe alhamdulillah narambe alhamdulillah ahlan
وسهلا ومرحبا يا رمضان، اهلا وسهلا ومرحبا يا رمضان، اهلا وسهلا ومرحبا يا رمضان، اهلا وسهلا ومرحبا يا رمضان. مازم تكفو وخيري كاريبو هما لهوني كاريبو، مازم تكفو وخيري وسهونجيا هما لهوني مازي وبركه مازي وخيري كارتنا نيماني سينا وانرو حين وماني رسالتو ومروهوني. مازي ورمضان ونسي مازي ومفورانو ونسي mwezi wa umani, unti mwezi wa udea na ufurana, risari rahata zeroho za hatu, mwezi wa Ramadhani karibu, zeroho za hatu ngizo njema, risari karibisa o mwezi wa Ramadhani, riso roho ngizo njema, ngizo nyikamilifu, ngizo nrahafu, kartina mbarankwini wala umani na mru, o warirenda nai kartina hajari samihi, o warirenda nai risamihi, sisi pia ekarende mru nai, garita hauze samaha basi wanadamu, risari rahata zeroho za hatu sonti pia, watukufu Waislamu wa imani wa jamalifu wa kheri na baraka. Deja o wakati usa ujata mati na ujua nifumbwe madina ya wanru wa erdarasa ukango wenji. Ikati fumbwa dina la ulolio ya ulomarsa ingu jwa banja fumbulo au ka erdarasa wanru wanru wenji wenji wenji. Shekati fumbwe mrumsha hangu yo kabatu jwa umuka yo obligatuari ya felicite mrumsha hi Ramadhan. Ikati fumbwa uwa na hangu kabatu jwa mba fundika ja fumbwa uwa hangu au ka lazima funda fumbwe uwa hae shakana fumbwa wanru waki. Ikati fumbwa belmeri wa hangu yo obligatuari ya nzalia ya mrumshe lazima ni mbushire tumunjeva. Ikati fumbwa bomper obligatoire yo janzale mrushe kati fumba mbaba angu na mtazangu kabatu jamba kafundika jafumba mbaba ahe au mtazahe ayo kabatu jamba kanifumba mbaba mro la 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 hizo kena utauma shao wandu wa erdarasa tina udwa nifumba zina la wandu wa erdarasa ukawa inge mala fulani au kange jota fitna ukaiza barifundi ya fumba mru fulani erdarasa tufumba fulani na singa siwenji nyonti pia timbushiri ya ni Ramadhani njema ya kheri. Ribakisha na 3 minuti ya adhani ngeju wa swili pari ne miji ya zingi za pari ili rjoto wa ye fatia. Ntuju wa nazia alhamdulillahi rushukuri ya bumungu. Allah, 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 Allah. Waratu hufara wa swili ya Ramadhan. Rilo namura wa swili Ramadhan. Ritujo kambi wazo hadisi ukaya Ramadhani jakuja iwa. Ya Allah. Kartuambi wazo hafatiha. Ya Allah. Ye Ramadhani rijili ya kartuambi wazo hafatiha. Kartuambi wazo hafatiha. Ya ukanari mtole fatiha. Mguna mrehemu. Gasina wanru wafiwano wadzadza hao. Mnyezi mguna warhemu. Warijuliza juduwa tulaze fatiha. Karadala. Haina mru ya fiwani mzadzahi. Au mbabahi. Au mjombahi. Au mananya. Karadala. Ritoto waze fatiha. Ze fatiha ngarjuzi toa watinatabu shati lewo. Unu wakati wa furaha. Lewo wakati wa furaha. Wakati wa furaha haukana risari wasilo mwezi mtukufu wa furaha ikamrajilwani mjeni mrukara wa furaha shamruka kana hamu na huzuni. Ramadhani hurijilia rihurenge ho mihononi avec les mains ouvertes, avec les mains ouvertes daif rahman de mwanzani wa mwezi Mungu na repartage video haraka sonti pia ribushiriane za khairi. Ramadhani njema ya khairi, bon ramadan pour vous tous, bon ramadan pour tous. Ramadhani njema ya khairi na baraka sonti pia ngari jibushiri yao ya Ramadhani njema ya kheri, malaho baraka, mariziki, unono mwishiliano, malimenji ya halali, mgwaribe menji risaidie zirewe, maskini mayatima, rado saidia wanruwe hundambenruwe fungua, mnyezi mgwarinike za kheri, arisamehe madhambi, yarinike meshamema, yarinike unono, yarinike bahati njema. Inna allaha bil ijabati jadir, inna allaha ala kulli shayin qadir, inna allaha bil ijabati jadir, inna allaha ala kulli shayin قادر. يا ملائكة وسواني سوتانغا زمتوم محمد صلى الله عليه وسلم هرم بيو كان إذا دخل رمضان إكم زوا رمضان وساوينجيا futihat abuwabu sama zembingu ye milango ya zembingu nga ibulo awo isa ibulo. Allahu akbar, le porte de ciel se ouver. Ça veut dire quoi? Haina duwa ujo womba ngendawo direct keti hamande mezi minwaji udungomba duwa ye baliwa tijije hauja nono direct zembingu zibulo. Futihat abuwabu aljinan, ebilango ya hembe boy saibula yominane. Watukufu walio pari ne miji ya zingiza pari, wabakisha na 2 minute rejo utowe fatiha ili riwabushirie, rejo utowe fatiha tusanti pia les parisiens et tous les villes à côté de Paris et tous les parisiens et mon père parisien et Troyes, Argenteuil, Lille,
Bordeaux, Nantes, Rennes, Brest, Vannes, Laval, Besançon et Montpellier, Beaune, Vannes, Besançon, Montpellier, et toutes les villes, Mâcon et les autres, tous les autres villes à côté de Paris et après Paris, tous les villes là-bas, mes frères, il reste une minute. Les Parisiens, les gens de Paris, félicitations. Les gens de Paris, Masha'Allah. Déjà 30 Isaïndia. Oui, Adaningio 31. Paris. Déjà India. Déjà 20h30. Il reste une minute. Adani Paris. Watukufa Djihundra wa Saint-Denis. Watinao diwaza owana shohatu surtout nja diwaza mwanam shangu. Ma soeur à Paris. Ma soeur Katija et les autres. Et toujours de wana wana shohangu. Comment on va dire les les petites, les enfants de ma soeur, et Cassidy et Cynthia et Kausar, et tous les enfants. Et j'ai pas oublié ma soeur Sylvie, Katija, Khadija, Zainaba, tout ça. Et j'ai pas oublié tous mes soeurs et les frères et tous les gens de Erdarasa. Félicitations mes frères et soeurs. Watukufu Isaïndia Takubir. Il a Adani Isaïndia Watukufu Ngabo Kote Adani Isaïndia Owaliyo Arretari Ngwajoka wadhini 40 yabo kabati mushkila ila adhani sayi wasuli harimaze kote zapari ngabo kote ikawongi yo 40 ngabo kote ili yo 31 yawe maharibi isayi njia buatukufu ngabo kote ikawe ya maharibi pari nga njiao 40 ngabo ikawongi njiao 30 au kaze kote ngabo difference ngabo wadhiniyo haraka ngabo hunu zemiji ngabo wadhiniyo haraka ze kote za Sergi ngabo wadhiniyo humao ngabo ze kote ngabo wadhiniyo haraka ngabo ikaungwa fanyao 40 ngabo fanyao 30 ngabo maharibi deja pari ya sayanjia hauka ngabo miraya wakwe adhanisa iwasuligo memu ngabo kartie waka mpaka 40 she maharibi ya sanjia pari ngarila liko wanru wa heriri wabushirie bresuire nezemiji za dunga yabo nezemiji zonzi pia ze okser eze okser etututu toutes les villes et tous les gens. Félicitations, Watukufu, Alhamdulillah. Gardjoto et Fatiha Basarizi, Watukufu, Wakheri, Masha'Allah. Owajoka Wadini 40, Owajoka Wadini 41, Kabatitabu. Gardjoto et Fatiha, Owaloretari, Joka Wasuli 40, Ngejohundri Habon Gartimizio et Fatiha, et Maharibia Sayanjia, Owalio. Félicitations, Owandrum Jihundra, Oparin, Snofumba Matina, Owandro Erdarasa, Nyonti Pia, Zekote, Zonti Pia, Reze Villiers, Reze La Courneuve, Saint-Denis, Sergi, Reze Courcossonne, Neze Corbeil, et tout, Eze Corbeil, et Poissy, et Boissy, et Vincennes, et Nation, et tout ça, et tous les quartiers, Bobigny, et je ne sais pas comment on va dire Bobigny là, et tous les zones, Panté, et je ne sais pas comment, et les Lyons, et tous les zones, Châtelet, et tous les quartiers, et Paris-Ville, et tous les côtés de Paris, et toutes les villes, après de Paris, tout Lille, Troyes et les autres. Félicitations, Garim Bouchiri Awani, pour Ramadan pour vous tous. Bon Ramadan pour vous tous. Fundi Towa Daras, Achaoun Soka Towa Daras, Yonge Djokama Oudou, Zinou des secondes, Zoutiliana Rosadene. Courcosson, Eze Courcosson, Ouadjoundra au Courcosson, Ouadjoundra au Colbert, Ouadjoundra au Panté, Ouadjoundra au Mélin, Ouadjoundra au Zekote, Zontipia. Il y a 19e, il y a 14e, il y a 15e, il y a 19e, 5e, il y a 20e, il y a 1er, tout ça, mashallah, félicitations pour vous tous, félicitations pour Ramadan, déjà, Ngarim Bouchiria, on est Ramadan, il y a Khairi, et Paris 75e, tout ça, mashallah, on est très content, alhamdoulilah, on est arrivé le mois de Ramadan, alhamdoulilah, on est en vie, hayyoun,
Kari jafanga sina mo kartrombi wazo hadisi riwaswili wo mwezi mtukufu wa Ramadan shahrul ghufran mwezi wa maghfira shahrul ihsan mwezi wa urenda njema shahrul tarawih mwezi wa usali tarawih shahrul witri mwezi wa usali witri shahrul tarawih shahrul tasabih mwezi wa ufumbua Mungu shahrul lailatul qadri mwezi wa lailatul qadri shahrul الذي أنزل في القرآن مزية القرآن يدوب سوى مزية مزتواني وسوا فنغوا ديجا وسوا فنغوا أنا وندرنك يا وباريني ما شاء الله مزتواني وسوا فنغوا وفوريزي وغباريني ولاتي وانا وبكيو وربولي ريك ليبرو رفعن جمان عبادة مزتواني وسوا لاتيو يجحنا ما يسيب بزيو ميلانغو نيبزيو مغجل رتين جمرود يمبو يسيبولو مغجل ريك وانرو مبو دي مغفرة رحمة Allah watukufu ngartu wawe fatiha bo wakati sauja ili wandu wajujuha walio Marseille nezekote za Marseille wende waswalie magharibi nano walio pariba wajujuha watawaze waswalie magharibi mratidi waze ya jane sijida tushukru mratidi waze ya sujudi wonti wawuso hokibla usujudi sujida yambwa usujida tushukuru ndoto sujudi wambe alhamdulillah laka alhamdu wa shukuru uhimidie Mungu wambe subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la umhimidie umshukurie bulona mu wa wasilio mwezi mtukufu wa Ramadan watukufu ngartoa we fatiha une fatiha deja nga sogari mwezi wa Ramadan ze kote zontipia zentsi zontipia risanga sogari mwezi wa Ramadan beshanga bontsi bokawo kwana ufunga maude Ramadan sha e dunia ye inji ngabontsi za Afrika deja maudu ngwafungawe Ramadhani aboye Ramadhani sangyo Afrika ye Europa maudu ya Ramadhani zentiza shari maudu Ramadhani memu ngabu ntiza Afrika watujo funga maudu sha ye Ramadhani isa iwasulu gharma zentizo hauka ngabu ntizi njika ngwafunga maudu watukufu ya Ramadhani ya kheri inunde fatiha ya mwando rito wawo rijo ujuha risuale magharib inunde fatiha ya mwando ya homwezi wa Ramadhani rito wawo Allah Allah a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahi rrahman rrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين وسلام على عباده المرسلين الحمد لله الحمد لله يا ربنا يفتح ينغرت وغرم أميز ورمضان رسرنجي هرم أميز متكف ورمضان رنجي مسيح يا رمضان يا ماندو يا رب العالمين غرت فتح ينغرت عبادة نحينا دوم ريوم بمزاتهم ورمضان زدوا زوغيا ديركتي ووزيجيب غرهم بفتح ينغرت pei haina mrudungu e fatiha ino na widungu na wishio na joiti na jemu na joi partaje na haina udoja haishile duwa ino beshwa maudo masihwa ino wakatajwa hishia umkubalize haja zahe ya ulumwade umnike unono ya wanzo haja umnike wanzo hazi umnike wanzo ya zahe ujelea zahe wanzo afanye msafara umsahilisha ujelea afanye msafarahe ya wasuliho ya wanzo yende ya wanzo ya hundre permi hauko di ujelea zihundre kakheri ya wanzo ya hundre gizame ujelea zihundre ya wanzo ya hundre lojma ya nyumba yu mnyezi mgu ujelea hundre nyumba ya wanzo ya hundre mapa pie nationalite au séjour au recepiso jelei hundre e wanzo ya hundre yani hazi ya hundre ulonio wite baraka e ulomwade ulona mndulomwade umnike unono na siha e madhambi ya hatu urisami e madhambi ya hatu urinikeza khairi urinikeza rahma urinike maghfira urirehuri nomndo urirehuri nomndo urijailie rifanye njema urinike mali nji ya halali ya baraka rulo to wasada kare sedie zire wa maskini urijailie rifanye njema zinji harumi ramadhani uritemfu na jitihadi na taufiki rifanye njema risaidio watabi hao urijailie ze haja za hatu urinikezo wende ujwe ze haja za hatu uritowe ze hamu ne ze susi haina ulona hamu mtowe hamu hiyo haina ulona wana wadunga bange na tobiambi umlekeze watowe harimu watobiambi na bange uwadunze nzia njema ya ulona wana watsudunga tobiambi uwakifadhi wajele watsidunge tobiambi haina ulona wana wandiso menyehaze akiliwe hiba uvunza malaho awe malaho ni hawe ni baidri hansu wangu tojusa ya zingua lekeze za akili uwanua ni kifahamu na akili na somo wa kheri utie uo Yesu luhu haina umano nemru mme watini amani umano nemru mshe watini suluhu wa suluhu haina ulo na mranzo ya mlole ya nishara kwa jalole na ujelie wa lolane harumwe Ramadhani ya Allahu haukadhar joka mengoni mweze suna do mru lola umwezi wa Ramadhani besho angabu wafikirio kamruka ji ulola umwezi wa Ramadhani na mtume sallallahu sallama halola emru mshahe Zainaba umwezi wa Ramadhani mtume sallallahu sallama halola emru mshahe Zainaba binti Khuzaima
kuma hamlola omwezi wa Ramadhani halola mrumshahe Zainab zikambili mzima Zainab binti Jahsh mzima Zainab binti Khuzaima na mtume hamlola mrumshahe mzima omwezi wa Ramadhani abo yonjema eoktimbi yonjema kamru halola tena omwezi wa Ramadhani haina mrubo kaunge na mrajanza mlole kajawahi ya mlole afahe Ramadhani ujailie ya mlole omwezi wa Ramadhani au ujailie mwanamshe uwa ya lolo omwezi wa Ramadhani au kayo khere kamra lolo tena omwezi wa Ramadhani iyo baraka tena haina ya tuhunda mrumme ujailie ya hunda mrumme omwezi wa Ramadhani unu ya muhunde ya Rabbala Alamina ya Rabbala Alamina haina ulona haja umnike ya ulona tabu zitowe uangalezi haja zatu urinike sontipia urikifadina husuda na matomai na masahiri haina mriyare mahusuda uyare matomai ya uyafanyula masahiri uyatowe masahiri leo ya miya mwandu ya hera Ramadhani urinike kabuli ne zakhiri haina mrulona haja umnike urikifadina mazetani na mabayana majini na mbi urinike zakhiri izonde zeni ya ritu yao urinike zi haja zatu urijele rike wanruwa mbeboni urinike umri mwinji wakatirjoka ufari parale shahada rike wanruwa mbeboni urijele riku harumwe jannatu alfirdaus al-aala urijele mbeboni batina isabu urisamhe madhambi yaatu ya rabbal alamina urinike zi rahma ni afu yao hezani ya izonde zi haja zatu al-fatiha amin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما اللهم أعنا عن الصيام والقيام اللهم أعنا عن صيام رمضان اللهم أعنا عن قيام رمضان أعنا عن تلاوة القرآن واحفظنا من شر الأعداء ومن شر الحسد والحاسدين وشر السحر والساحرين ومن شر الأعداء ربنا لا تشمت بنا الأعداء اللهم بارك لنا في رمضان أعنا عن الصيام والقيام أعنا عن صلاة الجماعة أعنا عن صلاة الجماعة في وقتها أعنا عن صلاة الجماعة عن صلاة الفرض في وقتها وعنا عن صلاة التراويح وعنا عن صلاة الوتر وعنا عن وعنا في الصدقة وعنا لنتصدق عنا في فعل الخيرات أعنا عن الصيام والقيام وادخلنا الجنة بسلام وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه وألف بين قلوبنا وقلوب زوجاتنا أهلنا أولادنا وبناتنا وزوجاتنا أهلنا يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا اللهم عنا عن الصيام والقيام ودخلنا الجنة بسلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وسامحنا ورزقنا ما ذنب هاو نوفو هتوبا وسامحي مذنبيا هاو محل وليو واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وزوجنا وزوجاتنا أهلنا ومعلمينا وأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وتكفر رساري تيميزي فاتي أرجونا نمولو ديزيتور وانريكاو نواجوة كدو ومريا فنغاتم يوم أقبولي يابون أرجونا جيتو لياما تيزي فاتيها نغاوي فاتي أرجونا يتوى يهو أنرو watoze swadaka zentihuzinu shanga wene fatiha ya hatuba tusonzi pia rjodo porofiteba turejitolea tena sonzi pia maudu ngarjoka nisa 18h ilirjo uzia ava ya 20h hauka maudu ngarjoka ugarimu wa yetumu wanru wa jimundra upari wansipia zekote mwanamshu hangu Nadia mwanamshu hangu Nadia zekote hizo ya ndiso prepare ye masiwe ya leo ya bezale kezize majeni waloho dahoni ze nakibu no wasa ya wale kezize yetsa hunkali nkali o wajihunra wa wanashu hangu ze katija wabeze wale kezize ema zimeji wa hatu surtu mwananyasi Abdul Hamid abia le kezizi wa yeze
wana kazi ziwa zetahu, wana nyasize Sylvie, mama Samira, mama Samira, wana kazi zema zimeji etahu. Watukufu waheri ema belmeri, wahatu nema belmeri, wahatu wale kezize, owa baba warizali wanruashe zetahu. Wadade wa erdarasa na mlekeze zetahu za huanru mahanyu, ziketahu njema usikuwa lewe wale tahu njema iyo sunna. Mriati dharau yetahu ekamru kanzale mbahinu, desho amba maji unwe, mtume hazamba ukana wala ujuru hata minalma, memu ujuru unwe mba maji au kaitahu, yonde tafauti ya hatu neze umma zabira. Mtini waze yetahu ngeo muhimu, memu ujuru 2 heures au 1 heure du matin, unemba maji, utambe tili mwala esha, yoti tahu, tahu yohandi saa 1h na 2h du matin, eka 1h na 2h du matin ke jajawo yoti tahu, ya wakuli maile womasihu. Tahu njema ya kheri, mtili waze taraweha, taraweha ya kheri, ramadhan ya kheri, witri ya kheri, ibada ya kheri, netahu njema, ngari mbushiri ya wani. Wa sallallahu wa sallama ala habibina wa nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbina rabbil azzat عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.